back. We are heading to the State House. Kama Mbaya, kama Nama. Walituambia unga utashuka wakiweka Bibilia chini kwa ali urango. Leo unga umepanda juu. Mama yule anayekwenda kujifungua kule hospitali ametolewa linda mama. Watoto wetu wa university wametolewa help. Ukiangalia kila mahali mpaka maji ya kunywa wameongeza ushuru. Mimi nawaambia Wakenya, amkeni. Baba amesema watu wanakimbia wakiingia State House. Mimi nataka niwaulize, nyumba ambayo mlango uko wazi, kuna dhahabu ndani kweli? Kuna dhahabu ndani? Wanakimbia wakienda kule hakuna chochote. Yule jamaa anataka kupiga picha na wao aonyeshe baba ameshika watu wake. Lakini tunawaambia baba yuko na watu wake hapa ground. Walopiga kura milioni 8 wako kwenye ground. Na tunasema hata wale waliokuwa hasla mara hii